Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mashirika ya kutetea haki za binadamu na ya kiraia wilayani Beni DRC yaeleza wasiwasi kuhusu elimu ya watoto wa shule za msingi na sekondari wanaoishi katika mazingira magumu. Marekani imefuta sehemu ya msaada wake wa kifedha kwa ajili ya Ethiopia kutokana na kukwama kwa mazungumzo kati ya Misri na Sudan kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme. Mapigano baina ya vikosi vya serikali ya Msumbiji na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali yamelazimisha maelfu ya watu kukosa makazi. Ujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Meri Mgawe. Twende pamoja kupata habari zenye uhakika zaidi. Kama tulivyokudokeza katika taarifa zetu hapo awali kwamba mashirika kutetea haki za binadamu na ya kiraia wilayani Beni huko DRC yameelezea wasiwasi kuhusu elimu kwa watoto wa shule za msingi na sekondari wanaosoma katika mazingira magumu ya vita kufuatia mauaji ya kila mara yanayofanywa na watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF, kundi ambalo hadi sasa limekita mizizi katika misitu ya Beni chini ya mlima wa Ruwenzori, Kivu kaskazini mashariki mwa Kongo huko Kinshasa. Haya yanajiri baada ya watu wenye silaha kuvamia shule moja na kubaka wanafunzi siku moja kabla ya kufanya mitihani yao. Wanaume hawa walivamia kituo cha kufanyia mitihani chenye wanafunzi 35 walioko mwaka wa mwisho katika mji wa Isiro, jimbo la Haut-Uele. Wanafunzi wa huku wamekuwa na matraumatism mingi sana ndani ya vichwa zao. Hata wazazi, hata wale walimu, na sasa nani atamfundisha nani nini, na wale wanafunzi watakuwa na kitu gani ndani ya vichwa vyao. Sisi tunasema ya kuwa sharti jeshi la taifa FRC ipate usaidizi wa mataifa mengine ambayo ina uzoefu wa kupiganisha ugaidi. Na hiyo inaweza kupelekea kundi lenyewe liweze kutokomezwa. Lakini iwapo tutaweza kujiuliza kwa nini ADF haimaliziki na hatuko tunakubali ya kuwa kundi hili la kigaidi, tutakuwa tumeweza kuwa na uzito wa kulitokomeza. Kwa muda wa zaidi ya miaka 7 hadi sasa, Beni imekuwa ikishuhudia mauaji na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makundi ya waasi. Na Marekani imefuta sehemu ya msaada wake wa kifedha kwa ajili ya Ethiopia kutokana na kukwama kwa mazungumzo kati ya Misri na Sudan kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme lililojengwa na Ethiopia katika mto Nile. Ethiopia, Sudan na Misri zimekuwa katika mzozo kuhusu kujaza maji katika bwawa hilo kubwa ambalo bado haujatatuliwa, ingawa limeanza kujazwa maji kidogo kidogo mwezi Julai. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ameliambia shirika la habari la AP Jumanne kwamba uamuzi wa kusitisha kwa muda msaada wa mshirika huyo muhimu wa usalama unaonyesha wasiwasi wa Marekani juu ya uamuzi wa Ethiopia kuanza kujaza maji katika bwawa kabla makubaliano yote muhimu kufikiwa na hatua zote za usalama kuwekwa sawa. Ethiopia inaona ujenzi wa bwawa hilo ni muhimu kwa uzalishaji wa umeme na maendeleo yake, lakini Misri na Sudan zinaona ni tishio kubwa katika usambazaji wa maji muhimu. Haijaelezwa wazi ni kiasi gani cha mamilioni ya dola za Marekani zimepunguzwa au kwa muda gani, lakini uchunguzi wa shirika la habari la Reuters unaonesha ni karibu dola milioni 100 zinaweza kuwa zimekatwa, ambapo dola milioni 26 ni fedha zinazokwisha muda wake katika mwaka wa fedha. Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini unatengeneza kituo cha walinda amani huko Lobonok, ambako walinzi 6 wa makamu wa rais James Wani Iga waliuawa mwezi uliopita. Ujumbe huo umesema kumetokea mashambulizi mengine kwa raia na ujumbe wa masuala ya kibinadamu katika eneo hilo, na hiyo ni kwa sababu ya kutengeneza kituo kipya. Mkuu wa ujumbe huo David Shear amesema kituo kipya kitawezesha kuwepo kwa ulinzi katika eneo hilo. Kumekuwa na mashambulizi kadhaa ya wafanyakazi wa misaada katika siku zilizopita kwenye eneo hilo. Hiyo ni kwa mujibu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa. Waasi kutoka kundi la National Salvation Front wanaongozwa na mkuu wa jeshi wa zamani Thomas Cirillo Swaka wamesema walifanya mashambulizi mwezi uliopita katika ujumbe wa makamu wa rais. Kundi hilo walikuwa sehemu ya mapigano ya amani baina ya serikali na makundi yenye silaha yaliyotiwa saini mwaka 2018 ambao ulimaliza ghasia zilizogubika miaka kadhaa. Mapigano baina ya vikosi vya serikali ya Msumbiji na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali kaskazini mwa jimbo la Cabo Delgado yamelazimisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao katika eneo lililoathiriwa na virusi vya corona. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Wengi wametafuta hifadhi katika eneo la Pemba ambako shirika hilo limesaidia kujenga kituo cha kutibu wagonjwa wa COVID-19. Mkuu wa IRCS Roel Bittel amesema hali hii imesababisha kuwa rahisi kwao kuambukizwa virusi vya corona. Wanamgambo wao waasi wamekuwa wakivamia vijiji vya mbali katika jimbo hilo kwa karibu miaka miwili iliyopita. Kundi hilo linafahamika ndani ya Msumbiji kama al-shabab au vijana, lina ajenda ya kidini lakini limesababisha hali ngumu, ukosefu wa ajira, kuiba uchaguzi, rushwa na ghasia. Meli kubwa iliyokuwa imebeba maelfu ya ng'ombe kutoka New Zealand ikiwa na mabaharia 43 imepata ajali katika bahari ya East China na mtu mmoja pekee ndiye amepatikana mpaka sasa. Kulingana na mtu aliyenusurika ajali hiyo, meli hiyo kwa jina Gulf Livestock 1 inaripotiwa kupata hitilafu ya engine na kupinduka kufuatia hali mbaya ya hewa iliyosababisha bahari kuchafuka sana. Mabaharia katika meli hiyo walikuwa wameomba msaada ikiwa kusini magharibi mwa Japan Jumatano, wakati kimbunga Meisak kilikuwa kinaongeza kasi kuelekea rasi ya Korea na kusababisha upepo na mawimbi makali baharini. Kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko ameteua viongozi wapya wa huduma ya usalama ya KGB, baraza la usalama na kamati maalum inayoongoza masuala ya taifa, huku maandamano yanayopinga matokeo ya uchaguzi mkuu yakiendelea. Lukashenko ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa miaka 26 anasisitiza kwamba alishinda uchaguzi wa Agosti 9 kwa kura nyingi zaidi ya mpinzani wake, lakini waandamanaji wanasema uchaguzi huo ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Maandamano yamekuwa yakiendelea Belarus kwa wiki 3 sasa kutaka Lukashenko kuondoka madarakani. Uingereza imesema kwamba inachunguza majaribio ya vipimo vya virusi vya corona vinavyochukua muda wa dakika 20 kutoa matokeo kwa lengo la kuzindua matumizi yake kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanapimwa na kutambua maambukizi mapema. Waziri wa Afya Matt Hancock amesema kwamba kuna matumaini ya vipimo vya COVID-19 kufanyika kwa njia haraka ifikapo mwisho wa mwaka huu, akiongezea kwamba lengo kubwa ni kuondoa masharti makali yaliyowekwa kudhibiti maambukizi ili watu wapate uhuru wao. Uingereza inalenga kuzindua vipimo ambavyo havitahitaji kupelekwa katika maabara kutambua iwapo anayepimwa ameambukizwa virusi vya corona au la, na badala yake matokeo ya vipimo kujulikana papo hapo ndani ya dakika zisizozidi 20. Na India imepiga marufuku programu za simu 118 za China, huku shutuma zikiendelea dhidi ya Beijing kuhusu mzozo wa mpakani kati ya majirani hawa wawili. Serikali ya India imesema kwamba programu hizo zikiwemo za michezo ya video na huduma zingine zinatolewa na kampuni ya internet ya China Tencent zinaeneza kile kimetajwa kama vitendo vinavyohujumu uhuru na maadili ya India, ulinzi wa India, usalama na utulivu. India na China ambazo zilipigana vita kutokana na mzozo wa mpakani mwaka 1962 zimekuwa zikizozana kuhusu umiliki wa eneo la Himalaya katika wiki za hivi karibuni. Na munaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa tuelekee huko Tanzania ambapo inaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu baada ya miaka 5 chini ya utawala wa Rais John Magufuli. Katika uongozi wake ameanzisha miradi mikubwa ya miundombinu na amepambana rasmi na rushwa. Lakini wakosoaji wanamshutumu Magufuli kwa kupuuzia wasiwasi kuhusu miradi, ukamataji wa wapinzani na uhuru wa kujieleza. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Charles Kombe ametuletea taarifa hii na hapa inasimuliwa na mwenzangu Mkamiti Kibayasi. Kama 16% ya Watanzania vijijini, Zainabu Mohamed ana miaka 87, ameishi bila umeme kwa miaka 30. Lakini ana matumaini mradi wa umeme wa Rufiji utabadilisha hilo kwa kuzalisha umeme wa bei nafuu ambao ataweza kumudu kulipia. Mradi wa umeme sasa wakati utavyokamilika, kibatali sitatumia tena. Mambo yatakuwa mazuri, natumia na umeme. Moja ya miradi mikubwa sana ya Rais Magufuli, bwawa hilo linatarajiwa kukamilika mwaka 2022 na kutoa megawati 2100 za umeme, mara 3 ya umeme unaozalishwa kwa maji nchini Tanzania. Tuna imani kubwa utakapokamilika wananchi wengi watachana na matumizi ya kuni na mkaa na badala yake kutumia umeme ambao utapatikana kwa bei nafuu. Ujenzi unafanyika katika hifadhi ya Selous, eneo lenye wanyamapori lenye ukubwa kama nchi ya Uswizi. Wana mazingira wanasema katika miradi mikubwa ya Magufuli, mradi huu wa umeme utakuwa na gharama kubwa. Frida Muslimu ni mwana mazingira kutoka Mazingira Plus, taasisi ambayo inapigania mazingira bora kupitia wanaharakati wa kulinda na kuhifadhi mazingira. The ecosystem of the Selous Game Reserve is specifically mfumo wa ekolojia wa pori wa hifadhi ya Selous ni maalum kwa wanyama pori. Kwa hivyo kuanzisha kituo cha umeme katika hifadhi hiyo, baadhi ya wanyama ambao walikuwa wakipatikana katika eneo hilo watapotea. Wafuasi wa Rais Magufuli wanaunga mkono miradi yake kama vile reli ya mwendokasi inayounganisha Tanzania hadi nchi jirani za Rwanda na Uganda, itasaidia kuinua uchumi. Magufuli amepewa jina la utani The Bulldozer kwa miradi yake ya barabara na baadaye kwa hatua zake za kupunguza matumizi pamoja na rushwa. Wakosoaji wanasema anakandamiza uhuru wa habari na havumilii wapinzani. Maxence Melo ni mwanzilishi wa Jamii Forum, tovuti inayoandikwa na wanahabari na pia inakosoa. Nilipitia kuitwa, kuhojiwa mara nyingi, kukamatwa, kupelekwa polisi, kushikiliwa, kupelekwa jela. Nilienda jela. Nimekuwa nina mashtaka tangu mwaka 2016 mpaka leo nikiwa naenda mahakamani. Nimeenda zaidi ya mara 148 mahakamani. Chama cha upinzani cha Chadema kilimchagua Tundu Lisu, ambaye alirejea nyumbani kutoka ughaibuni mwezi Julai, kumpa changamoto Magufuli katika uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba. Mkosoaji wa Magufuli, Lisu aliondoka nchini mwaka 2017 baada ya watu wasiojulikana kumfyatulia risasi mara 16. Singo Benson ni naibu katibu wa Chadema. Miaka 5 tumeshuhudia kinyume na katiba, kinyume na sheria, vyama vya siasa vimezuiwa kufanya kazi yao. Hiyo ni bro kubwa ya kwanza ya demokrasia. Kwa sababu demokrasia ni pamoja na uhuru wa watu kujieleza, pamoja na kuwepo na vyama vingi vya siasa, vyama mbadala ambavyo vinaweza kutoa mawazo mbadala. Katika uzinduzi wa kampeni yake mwezi Agosti ya kuwania tena madaraka, Magufuli alijigamba kuibadilisha Tanzania kutoka nchi yenye kipato cha chini na kuwa ya kipato cha kati. Wakati wakosoaji wake wanaona kama kujisafisha kupitia aina fulani ya uhuru, wafuasi wa Magufuli wanatazamia maendeleo ya uchumi wa siku za mbeleni. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington. Naam, sehemu yetu ya kwanza inaishia hapo, lakini tutarejea baada ya tangazo hili, na tutakaporejea basi leo ni Alhamisi, kwa wale wapenzi wa burudani tutakuwa na taarifa za burudani. Miongoni mwa habari ambazo tumekwisha kukuripotia mtazamaji ni mapigano baina ya vikosi vya serikali ya Msumbiji na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali kaskazini mwa mji wa Cabo Delgado yamekosesha makazi maelfu ya watu. Lakini ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan unatengeneza kituo cha walinda amani huko Lobonok, ambako walinzi 6 wa makamu wa rais waliuawa mwezi uliopita. Tutarejea baada ya muda mfupi. Na hii ni sehemu ya pili ya matangazo yetu mtazamaji, na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa wanyamapori wa huko Zimbabwe wamepata mizoga zaidi ya tembo waliokufa na kufikisha idadi kuwa 22. Tembo wamekufa na maambukizi ya bakteria. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa usalama kutoka eneo hilo. Tembo wengi waliokufa walikuwa wadogo, inasemekana kuwa walikula chakula chenye sumu. Zimbabwe na tembo 80,000, takriban 1.5% ya tembo wote wa Afrika. Hata hivyo, idadi imeshuka kwa kiasi kikubwa katika miaka hivi karibuni kutokana na ujangili, uwindaji haramu na ukame. Mapema mwaka huu Botswana ilikumbwa na janga la vifo vya tembo wengi. Afisa wa wanyamapori wa Botswana alisema mwezi Julai kwamba vipimo vya awali vilionyesha pengine vifo vilitokana na sumu ya kawaida. Na tuangalie tena taarifa za huko DRC. Baadhi ya wanawake ambao wamejifungua hivi karibuni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na maamuzi makubwa: kulipia gharama za matibabu au kukaa ndani na watoto wao katika vituo vya umma vya afya. Mmoja alizuiliwa kwa mwezi mzima. Hadija Rihami hapa anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Anastazi Tudieshe kutoka kituo cha afya kwa kina mama wajawazito katika mji wa Kinshasa. Mama Maziba ni kituo cha afya ya umma kinachohudumia wakazi katika eneo maskini sana mjini Kinshasa. Karibu watoto 80 wanazaliwa kwa mwezi katika kituo hiki cha kuhudumia wajawazito. Lakini wakati kina mama wanaposhindwa kulipia gharama, hawaruhusiwi kuondoka hapo. Beloni mwenye umri wa miaka 21 alijifungua mtoto wake wa kwanza Erika wakati wa kipindi cha janga la virusi vya corona. Walituambia atakuwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo tulitenga $35 zilizohitajika. Walituelezea kuwa nitajifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo walikuwa wanataka malipo ya ziada. Mume wake Beloni huwa anaweka televisheni kwa mtu anayehitaji huduma hiyo. Lakini kufungwa kwa shughuli kumemfanya bila kazi, na familia yake inajitahidi kupata $250 zinazohitajika kwa ajili ya malipo ya hospitali. Mpaka atakapolipa, Beloni na mtoto wake Erika ndipo atakaporuhusiwa kurudi nyumbani. Micheline Ileko pia amekwama hospitali. Nilipofika kuja kujifungua, nilikuwa sina kitu. Hatimaye walikubali kunihudumia, lakini ilibidi nizungumze nao sana. Kwa kweli niliwabembeleza. Micheline alijifungua mtoto wake wa tatu Marvelin, na hivi sasa hawezi kulipa $50. Anasema anaelewa kwa nini yeye na kina mama wengine hawaruhusiwi kuondoka hospitali. Wanatufuatilia. Hayo ndio mambo ya dunia. Pesa inafanya kila kitu. Dr. Eric Masina ni mkurugenzi wa kituo cha afya. Uende zako nyumbani? Kivipi? Kuna watu hapa ambao wamefanya kazi. Baadhi ya dawa zimetumika. Kuna dawa tumetumia. Mambo mengi yamefanyika, na nana alipie hiyo gharama kama tukiwaacha waende zao. Huu ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuwazuia watu kwa kushindwa kulipa, hasa mwanamke, ni ukiukaji wa sheria. Mwanasheria Elodie Nsimire Muzigirwa ni mtetezi wa haki za wagonjwa, ambaye anasema mamlaka nchini Kongo lazima ifanye mengi zaidi kuwasaidia hawa kina mama wapya. Waziri wa afya alitembelea vituo kadhaa vya afya na kuhakikisha kwamba baadhi ya wanawake waliozuiliwa wanatolewa kurudi nyumbani. Lakini hilo limetokea wakati akiwepo. Hiyo sio lengo. Hiyo sio njia muafaka ya kukabiliana na suala hili. Hatua hizo zichukuliwe katika vituo vyote vya afya kote Kinshasa na katika majimbo yote. Halijatokea bado. Dr. Masina anasema anasikitikia hali ya uchumi, lakini kwa wanawake ambao hawawezi kujifungua ni swala la uzazi wa mpango. Mwanasheria Elodie Muzigirwa anasema Wizara ya Afya ya Kongo inatambua tatizo na inafanya kazi na Umoja Mataifa kuboresha haki za wagonjwa. Ni kuhusu kubadili baadhi ya sheria, lakini kuijenga tena mifumo ya huduma za afya nchini Kongo. Hadija Rihami, VOA, Washington. Shukrani Hadija Rihami kwa taarifa hiyo. Na COVID-19 imetengeneza mazingira mapya ya kawaida kwa ajili ya wanafunzi kusoma kwa njia ya video pamoja na televisheni, ikijumuisha huko Uganda. Wakati watu wengi wanakumbatia mazingira mapya, sio familia zote zina uwezo wa kumudu kulipia data au umeme unaotumika kuangalia televisheni. Mwandishi wa VOA Halima Athmani anaripoti kutoka Mukono huko Uganda, na Mkamiti Kibayasi anasoma taarifa hii. Musa Sewanyama mwenye miaka 14 amejifunza sanaa ya kutengeneza matofali. Anapaswa kuwa katika shule ya sekondari kuweka msingi wa elimu yake. Lakini tangu Uganda ilipofunga shule zake mwezi Machi ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona, Sewanyana alikuwa na njia chache mbadala. Wakati wa mapumziko haya ya shule bado ninasoma vitabu vyangu. Kama tunapata fedha, tunafungulia televisheni na kufuatilia masomo. Lakini pia ninafanya kazi, kwa hiyo sikai nyumbani tu siku nzima. Tofauti na familia ambazo zina uwezo wa kifedha kusoma kwa njia ya mtandao, Sewanyana hawezi kumudu kipato kinachohitajika kuangalia masomo yanayofundishwa kupitia televisheni ya taifa au usajili wa $3 kwa siku. Mama yake aitwaye Naiga Rashida anasema miezi 5 iliyopita imekuwa migumu sana kwake na watoto wake 3 waliopo nyumbani. Nze sina masanyalaza, sina umeme. Nilikuwa nimewanunulia televisheni mpya nikijua wangeitumia kwa masomo, lakini kuna wakati hata betri inayotumia mwanga wa jua haitoshi na televisheni inazima. Uganda iliahidi kununua televisheni na redio kwa ajili ya familia maskini na watoto wa shule, lakini bado haijafanya hivyo. Msaada uliotolewa mwezi Julai wa $150 milioni kutoka Benki ya Dunia unatarajiwa hivi karibuni kusaidia kutoa vifaa vya mafunzo kwa wanafunzi nchi nzima. Lakini baadhi ya maafisa wa elimu nchini Uganda wanasema uharibifu tayari umefanyika, ikiwemo mali za shule ambazo ziliuzwa au kuachwa wazi. The chairs, there were some of them were eaten by... Viti pamoja na vitu vingine vinaliwa na mchwa. Kwa hivyo wakati tunafungua shule tunaweza kuhitaji vitu vya kujaza pale tulipoishiwa, kununua furniture nyingine. Lakini hilo linasemekana kupoteza ajira kwa walimu wetu na mali kupotea. Lakini hata kupoteza wanafunzi wetu. Tuna wasiwasi kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi huenda isirudi shuleni. Makundi ya kutoa misaada ya elimu kama vile Uwezo yanasema COVID-19 imesababisha mzozo wa afya pamoja na elimu. Wakati shule zinafunguliwa tena, anasema mkurugenzi mkuu wa Uwezo Meri Mgawe na Kabugo, watoto itawabidi wafidie muda waliopoteza. Hatua ya kuanzia itakuwa kujaribu na kutoa tathmini rahisi kuelewa viwango ambacho kila mmoja watoto hawa yuko. Vinginevyo ikiwa utawachukua kwa ujumla, wengi wao wataachwa nyuma, na wale watakaobaki nyuma wengi wao kutoka familia zenye kipato cha chini. Wakati huo, Wizara ya Elimu nchini Uganda inapanga kampeni inayowalenga wazazi kushawishi elimu ya shule za kujifunza nyumbani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington. Ni masuala ya burudani hivi sasa, na hapa tunarifiwa kwa mwanamuziki wa R&B anaishi hapa Marekani na mwenye asili ya Senegal maarufu kama Akoin. Anasema kuwa ataendelea mbele na mpango wake wa kujenga mji wa kisasa nchini humo ambao anafananisha na ule wa Wakanda unaoonekana kwenye movie maarufu ya superhero ya Black Panther, kama anavyoeleza mwandishi wa masuala ya burudani Harrison Kamau. Jumatatu wiki hii, Akoin ambaye jina lake kamili ni Aliaume Damala Barada Akoin Thiam aliweka jiwe la kuashiria kuanza kwa ujenzi wa mji huo utakaojengwa kwenye bustani ya Bodiene iliyoko kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Dakar, akisema kuwa ujenzi rasmi utaanza mwaka ujao. So this project we're looking at, mradi huu tunaoutazama wa Akoin City unaashiria mwanzo mpya kwa Afrika, kwa kuwa mpango wetu ni kutengeneza mji wa kisasa unaotumia teknolojia kama vile sarafu za cryptocurrency na pia utakaokuwa mbele ya nyakati. Kulingana na tovuti rasmi, mji huo utakaotumia nishati ya jua utakuwa na vivutio vya kisasa vya afya, maofisi, nyumba za kifahari na makazi, maduka, majengo makubwa ya ghorofa pamoja na maeneo ya kitalii yanayozingatia usalama wa kimazingira. Itamchukua mgeni muda wa dakika 5 kutoka kwenye uwanja mpya wa ndege wa kimataifa uliojengwa hivi karibuni. Mwanamuziki huyo alipewa ekari 2000 na Rais Macky Sall ili kujenga mji huo. Ikon anasema kuwa tayari amechangisha sehemu ya dola bilioni 6 za Kimarekani zinazohitajika kujenga mji huo bila kutaja wafadhili wake. Akon alizungumzia mji huo kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018 ambapo aliulinganisha na ule wa kufikirika wa Wakanda ulioko kwenye filamu ya Black Panther. Lengo la mji huo ni kuwa na sarafu maalum ya cryptocurrency iliyopewa jina la Akoin. Kinyume na sarafu nyingine za aina hiyo, Akoin ni sarafu inaunganishwa na simu za mkononi, yakisema kuwa watu wengi barani Afrika wanaamini makampuni ya simu zao zaidi wanavyoamini sarafu zao. Waziri wa utalii wa Senegal, Alione Sar, amesifu uamuzi huo wa Akon hasa katika kipindi hichi ambapo uchumi wa taifa hilo umeathiriwa pakubwa na janga la COVID-19. C'est comme ça que nous montrons nous en Afrique. Hivyo ndivyo tunavyoonesha kuwa wakati uchumi wa mataifa mengi duniani unayumba kutokana na COVID-19, hapa Senegal mtu aliyeishi Marekani kwa miaka mingi anaweza kuamua kurudi nyumbani na kuwekeza kwenye mji huu. Mradi huu sio wa kwanza wa Akon kufanya barani Afrika, kwani katika miaka ya nyuma mwanamuziki huyu amezindua miradi mingine mikubwa. Mfano ni mradi wa umeme kwa jina Akon Lighting Africa uliozinduliwa mwaka 2014. Kwa ushirikiano na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Senegal kwa lengo la kutoa nishati ya jua kwa wakazi takriban milioni 6 barani humo. Kulingana na tovuti ya Lighting Africa, tayari mradi huo unafanya kazi kwenye mataifa 25 barani humo. Kwetu tunachoweza kusema ni hongera kwako Akon. Simulizi nzuri kama una kushukuru kwa kujiandaa na kutupa burudani siku ya leo. Taarifa ambazo ndio zinakamilisha Duniani Leo. Na kabla ya kuondoka basi niruhusu nikusomee muktasari wa habari kidogo. Maafisa wa wanyamapori wa Zimbabwe wamepata mizoga zaidi ya tembo waliokufa na kufikisha idadi kuwa 22. Tembo wamekufa na maambukizi ya bakteria. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa usalama ambao wametoa taarifa hizo huko Zimbabwe. Na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan umetengeneza kituo cha walinda amani huko Lobonok ambako walinzi 6 wa makamu wa rais James Wani Iga waliuawa mwezi uliopita. Na vile vile taarifa za huko Tanzania, uchaguzi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, hivi sasa wagombea wanaendelea na kampeni zao. Na Marekani imefuta sehemu ya msaada wake wa kifedha kwa ajili ya Ethiopia kutokana na kukwama kwa mazungumzo kati ya Misri na Sudan kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme huko Ethiopia, ikidai kuwa Ethiopia imeanza kujaza maji kidogo kidogo. Naitwa Meri Mgawe, tuonane tena wakati mwingine katika kipindi hiki cha Duniani Leo.